naitwa mchungaji pastor kiongo nimeokoka kristo ni, ni bwana ndani yangu ubarikiwe na bwana kuinue na kutenda mambo mema kisha ukimaliza kufanya vile naomba ufungue nami maandiko maandiko matakatifu matakatifu katika kitabu, matakatifu kafungua, katika kitabu kafungua kitabu tutasoma vitabu vitatu siku ya leo na tutaanzia na kitabu cha isaya 44 mrango wa 54:17 Isaiah 54:17. Isaiah 54:17. Tutaanzia pale. Na najua Bwana atatubariki na atatutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. mnikubarishe tu niketi chini. Jana nimekuwa na safari ya kutoka mbali kweli kweli. Nimetoka kweli kweli jana na juzi tu nilikuwa bado Aa, nimetoka mazishi hizo siku mbili mfululizo. Nimekuwa katika safari za mbalimbali na pia siku ya jana nikakuwa katika safari ya mbali hivyo nasikia nimechoka hata saa tisa sikuwa nasikia kana kwamba nitaamka lakini nikakumbuka tuko na nadhiri na mungu na tuko na nadhiri na wewe hivyo kuchoka na kuvutilia mbali na kuja tukawana injiri kisha siku ya jana tulipomaliza siku ya Wednesday, eh, siku ya eh, tuesday tulipomaliza kumsindikisha kazi ni tukapitia mahali tukiona nyanya yangu pale kiamwangi wale wanajua sehemu za kule katondo tukaenda tukamuona nyanya yangu alikuwa mgonjwa ako na miaka 115 ako na 115 years Kaenda na kutoka 115 years. Nyanya yangu hajawahi hudhuria ya hospitali. 115 years. Nyanya yangu hajawahi hudhuria ya hospitali. Hospitali alikuwa anaenda wakati anapeleka watoto wapewe polio na wakati anawapeleka matinio kelime. Hajawahi hudhuria hospitali. 115 years. Hiyo ni baraka. Na mimi na baraka kama ile juu ya maisha yako. Jina Bwana litukuzwe. Tulimpoteza siku ya jana tulipata ripoti siku ya jana baada ya kwenda kuongea na nyanya kumsalimia kuwa pale katika hali ya furaha naye Mungu akampumzisha tunamshukuru Mungu kwa miaka aliyompa na mtuombee sana muombee familia yetu mno mno nimehudhuria mazishi mimi mpaka nimechoka Bwana siwe sana lakini Bwana Yunasi na ni muaminifu kila mara na kila wakati muinuliwe na Bwana na aweze kuwatenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo kama vile nimewaambia nataka weze uh, kufungua maandiko matakatifu katika kitabu cha aizaya izaya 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 54 42 44 mstari wa 17 isaya number 54 mstari wa 17 nimekwambia ya kwamba kila silaha ambayo imepangwa kuna watu wanapanga silaha wanaziandaa wanazipanga wanasema silaha hii tumeiunda tume sababu hata, hata kisiasa wanasema silaha hii tunaiumba sababu mtu fulani tunataka mgonge kishwa maana hawezi kutawala nikufunze natani kufunze that no weapon Fashioned against you mpa ita maana tumezoea tu kuyasema maneno vile tume, tumezoea kuyanena maneno kwa ujujuu leo nataka ni manene maneno haya kwa uzito mwingi mno na nikwambie kitu kimoja ambacho haujui wa watu wengi wamekubalishwa na mungu waende wanunue silaha wakuja wainyoroshe waipange lakini ile silaha haitawai faulu juu ya maisha yako wachawi wameruhusiwa waweke uchawi wao na watu wamepewa ruhusa waende kwa waganga waambiwe adafra kadafra aya matum tambo wa chuma chek me hii wakuja waweke kwa malango yako lakini haita kuburu si mtu aseme ime maandiko inasema namna hii katika mstari wa kumi na saba ya kila silaha iliyofanyika juu yako haitafanikiwa tiyari silaha imefanyika oh silaha ndiyo imefanyika lakini maandiko inasema silaha hii haitafauru ni mara ngapi wewe unafikiria maandui wako amechimba mashimo lakini machimo walioshimba hauja wa mpaka siku moja wao wameingia wenyewe kwa wenyewe unafikiria ndoa yako ni mara ngapi imechimbuliwa mashimo ingie iangamie mtu amekuja amekupatia maneno ya uongo kuhusu mume wako na wewe mtu mwenye kutega masikio unaendelea kutega maneno yaliyo machafu kumbe haujui ni mtego ambao umetegewa ndiposa usikize maneno mambo yako yakose kufaulu tunatangaza chini ya uwepo wa bwana ya kwamba kila silaha iliyofanyika kila silaha iliyofanywa haitafauru kinyume na maisha yako kinyume na ndoto yako silaha hii haitafaulu kwa uwezo na utukufu na nguvu za mungu no, against you ambayo itaprospera wewe umebeba saduku la agano la bwana katika moyo wako na kama vile bahari ambavyo bahari iliona ya kwamba bwana ikaona watu ambao walibeba sanduku ya bwana maji yakagawanyanyika katika bahari shamu hivyo ndivyo majaribu na vita na uganga na mambo mabaya ambao umeandaliwa yatakapokuona na kutoroka maana ndani yako umebeba sanduku agano la bwana bwana tukuzwe nimekwambia wamekubalishwa wapange mpaka vile ndoa yako itakavyoisha lakini nakuambia wewe uko na mungu unaona nchi hii ya kenya kuna mambo mengi sana yanaendelea watu wanalipwa Mimi nashangaa kuona wamama barabarani wanalipwa nashangaa kuona wamama barabarani wanapewa shilingi i wanaandamana barabarani sijui kuna mtu aliambiwa hivi sijui kuna mtu aliambiwa hivi na mimi nauliza hivi kwani wakati wale wengine ambao wanarara njaa mbona amuandamani wakati wengine ambao walibomolewa manyumba hamu Money, nataka nitangaze hivi hakuna silaha iliyoundwa kinyume cha mtu yeyote yule ambaye amebeba agano la bwana ndani ya moyo wake itakayo fauli na sasa mutakuja kujua hivi karibuni tofauti ya mtu ambaye anamjua bwana anayemtafuta mungu na mtu ambaye anajigamba wewe kile ambacho kitakusaidia ni kupiga magoti na kumulilia bwana na kusema ya kwamba ndiyo familia yetu tumewekewa silaha tuishe na pombe tumewekewa silaha tuishi na ukimwi lakini ukimwi hautatumaliza nilienda kuongea na mama moja mpaka nikasikia majonzi yanalibubunjika ndani ya, ya moyo wangu akaniambua mchungaji keti hapa mama mkongwe mno kaniambia katika familia yangu watoto wangu sita wako na ukimwi mimi sina ukimwi wala baba yao hakuwa na ukimwi wala watoto wangu sio wakurandaranda oh, nakujebora kustaabisha wale wasichana wale wanaume ambao wamelala na msichana wangu wanaponenda kupimwa hawana ukimwi lakini ikipimwa dada yangu inasemekana ako na ukimwi nikajua mambo mengine wapendwa ni maroho na wakati ambapo unapata familia yenu na amani hata kana kwamba hakuna chakula mnakula hata kana kwamba hamuna jumba mzuri hata kana kwamba hamna mashamba hata kana kwamba hamna magari mshukuruni bwana kwa kuwa ni mwema fadhili zake zimedhihirika juu ya familia zenu mambo mengine jambo la kwanza ni amani kama tungikuwa na duka ya amani katika nairobi mtu wa kwanza ungepata ni et huru kenyatta ameenda kwa duka ya amani anatafuta amani mtu wa pili utapata ni deputy president anaingia kwa duka anaangalia amani mtu watatu utanipata ni mimi pasta nimeenda kutafuta amani mtu nne nitakupata wewe mshirika wangu ukienda kutafuta amani hakuna kitu cha maana dunia hii kama kuwa na amani kama kuwa na afya kama kuwa bila makesi kama kuwa unamjua mungu moyo wako unamshujudu moyo wako unamtafuta mengine maandiko inasema atatuz natangaza siku ya leo hakuna silaha yote iliyofanywa na walio hai na waliokufa itakayofauru katika maisha yako maana tunayemwabudu yule tunayemulilia yule ambaye tunamtumikia wapendwa ni mungu ambaye amejawa na nguvu na baraka ambazo hazina mwisho jina la bwana litukuzwe watu wengi hawataki kuambia na ukweli watu wengi hawataki kutafuta bwana wacha nikupeleke katika maandiko alafu usifunike pale tumesoma maana tutarudi usifunike pale katika huyo mstari tunarudi nataka nikuonyeshe ya kwamba mungu huegeuza silaha uliofanyiwa baba akaifanya akaiekeza kwa mtu mwingine mstarwatra7 kimbia nami pale esteri kitabu cha esteri nimekwambia ni esteri saba mstari wake ni mstari wa kumi nataka nikuonyeshe kuhusu silaha saba mstari wa kumi kuna watu wamepanga silaha juu ya maisha yako lakini wao ndio watakaorundikwa msarabani nazire, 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 nazire hitu, naponene, na zile silaha kuna mtu dakika hii tunapo nene kilio sababu kuna silaha zimewekwa juu ya maisha yako jeson langu sidn antony kuna silaha zimewekwa ya kwamba hizo silaha wenye kuzieka basi watakufa nazo josef morage ukaovakama go bless you my brothe mungu akubariki unaponenda unaendelea kufanya kazi ya kuwarembesha uh, wake zetu na wadada wengine bwana akubariki akuinui salimia wale mko nao pale akina ikonya wote uwasalimiwa ambio wamesalimiwa na mchungaji hebu esteri saba mstari wake wa maandiko inasema hivi kitabu cha esta, saba mstari wa kumi biblia ndiyo hii yangu inasema hivi kwani sasa sioni mstari wa kumi uko wapi uu nimeuona hebu sikia basi wakamtundika hemani juu ya mti aliyomwekea tayari sikia vizuri alienda akatengeneza silaha akatengeneza silaha ya mti ya kumfanya mlidekai akaniginia juu akanyongwa akaangamia akafariki na kufa lakini hakujua ya kwamba silaha anayoifanya silaha anayoifanya yeye ndiye atakayerundikwa naye nataka nikuonyeshe no weapon. Weapon hii ilikuwa imeandaliwa sababu ya na ndiposa nimekwambia kuna mtu alikunyanganya pesa akanunua shamba ulikuwa umemwaminia anunue shamba Uka shamba ukampatia details ununue ufanye transport ulipokuja kenya ukashangaa unapelekwa kuzurura anakupeleka hivi hivi hiyo silaha aliyokuandalia hiyo silaha aliyokuwekea nataka uamini hivi hautawekwa chini ya kaburi kabla ya kujionea na macho yako ile silaha aliyokuwekea akirundikwa naye mchimbakizima kuingia kuingia mwenyewe ni lazima wapendwa tujue ya kwamba bwana anaponena anamaanisha ni vizuri tunene ya kwamba mungu anaponena neno anamaanisha na siku ya leo kama kuna mtu ameandaliwa kufa na kansa silaha shetani aliyokuwekea ya kwamba utakufa na magonjwa ya kansa dakika hii inaanza kujiunda ndani ya mwili wako ndiposa ikumalize na ikuangamize silaha hiyo shetani utakufa nayo mwenyewe wacha nikwambie kuna watu waliundwa na shetani wakati uliokoka ukawekelewa mikono na wachungaji kuna wengine waliwekelewa mikono na shetani na wakawekelewa mafuta na shetani kazi yao ni kuandamana na wewe unapojaribu kwenda mbele anointing waliomwaliwa na baba yao shetani ni ya kukuvuruta nyuma na diposa unapatanga haukuli kwa mtu hautembeangi kwa mtu haumuombi kitu lakini anakutafuta mchana kutwa ni mtu aliye mimin wa madhabahu na shetani. No Ruth robert No weapon fashioned against you. Shall prosper. haitafanya kazi wewe well, unafikiri zilikuambia juzi mtu ametafuta kisichana amekilipa pesa amekiambia nenda kwenye uh, uh, mitandao ya facebook ufungue majina na account jingine na useme pastor Kongo ni boyfriend yako no weapon fashioned against you. Shall prosper. na sababu hakuna silaha iliyofanywa itakapo faulu kinyume Ah, yule dada aliningojea kwenye mlango wa uwanja mmoja hapa kiambu pastor nimesikia habari yako ya kuhubiri nimekufuata nimekuangalia kwa kweli pesa ndiyo hii nimepewa shilingi elfu ih nikuharibia jina na nilipojita mkutano nikashindwa kwa nini nikahubiri kwa nini nikaharibu injili kwa nini nikaharibu injiri Kwa nini nikachafue nika, nika jina la mchungaji hapo ndipo nikagundua oh no so kama kuna silaha ilikuwa imeandaliwa na shetani na wale ambao walianointiwa wakiwa marafiki zako wakiwa ndugu zako wakiwa watu wa karibu na wewe those, those things hiyo yote hiyo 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 mauongo wanajaribu kuunda diposa wa ku wamekuekelelea mambo diposo hemani akakuja hemani akakuja akatengeneza mti wa kumsurubu mridekai mlidekai anayosurubiwa hana ubaya na mtu yeye ni mlinda ni mlinzi kwenye rango. wacha wachatuongee ukweli wale watu wengi ambao wanakusumbua ni wale watu wawataki uendele wapite let, let, let me talk here. wakati ambapo auko umeenda South arabia kufanya kazi ukamwaga uh, roli ya mawe kwenu hakukukua na vita mama yako walikuwa rafiki sana na, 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 na dada yake your aunt kulikuwa na uuano mwema katikati yenu na yua cusins walipoona roli ya kwanza ya mawe na kwao ndio kuko na nyumba ya mawe wakaona wamepitwa watu wa silaha nikuulize ni kitu gani kinamfanya mama mkubwa akili timamu anatoa manguo yote yote mavazi chini wakati watu aktwatu saa s anazunguka nje za nyumba za watu ndiposa watu wasifanikiwe Webe unazunguka matako bule hauna adabu ukitoa mpaka surari unatoa mpaka kitu cha kushika matiti watu wamelara unazungusha matako kwa shamba ya watu wasiendelee ngombe zao zikufe watoto wao wasiendelee wewe ni azini ya shetani wewe na shetani ni mbona unaniandalia silaha sababu ya kuendelea bona unaniandalia silaha wakati ya mbapo ng'ombe yangu inazaa si ununue ngombe ungombe bwana na umwambie bwana nisaidie ngombe yangu izae kama ya jirani unapea ngombe ya mtu dawa unaingia kwa kizizi cha cha ngombe na uma unadunga ngombe e, shetani yashindo wapendwa uliona juzi kule meru mtu ameingia kwa shamba la mama mama amelipanda mahindi amepanda mahindi zimekomaa zimekuwa mzuri si e, mahindi ni mandizi amepanda ndizi za kuuza mtu ameingia usiku mzima amelipa watu na upanga anashika wanaharibu mandizi shamba mzima mandizi itakusaidia nini we weni ni mpumbavu wewe ni mpatani sasa wewe unaandaa silaha maneno ya kwangu mzee wangu nampigia simu unamwambia maneno yangu ya mimi na mimi sipigii mzee wako kumwambia maneno za kwako na najua stori zako mingi tulisoma na wewe tumetoka kijiji kimoja najua ulikuwa kahaba mbaya sana mpaka wanaume wa kijiji hawakukutaka waniuliza nini natangaza kwamba silaha iliyowekwa sababu ya Mordekai, Hamani alisurubia, ha, Hamani alishangilia sana. Some of the time our enemies wanapiga ngita vile wameendelea. Wanapiga ngita vile wametuweza. Nimekwambia Mungu amewapa ruhusa ya kuandaa silaha za kila Hata ukisikia mtu ameenda kwa uganga, usijali, wacha aende. Mungu amemkubalisha aende kwa uganga akuje naye lakini it will not prosper in jesus mighty name because the bible imesema vizuri no weapon fashions against againsti shall prosper hakuna siraha yeyote ilio tumua kinumectu itakayofauru hakuna hakuna siraha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayoofa uru sasa kwanini kwanini awezi inua mikono yako miwili hivi useme saidia baba mikonoemasaidi a hiyo maboekayandoi no weapon fashion against you that will prosper na nikakwambia nakuja na a new testament nakuja na a new revelation sio vile ambavyo umezoea watu akisema wakitoa ushuhuda ya upuzi na mtu die ni murogi sijui kama unajua utotumama toa kijiji ni turogi na sadi kako kanisa kama imejepaka baka mafuta ya redge kananuka kamejipaka baka mafuta ya redge na sweta ya giatoro na kitambara anasema ee hey, hakuna silaha iliyowekwa hey, hey, nyume yako itafauru na wewe ndio silaha wewe ndio shetani wewe ndio nusu ibilisi tunamjua sana na nilikwambia kuokoka it is not a certificate to go to heaven kuokoka sio certificate ya kuingia katika mlango wa binguni there is something i keep on telling you and i will keep on telling you day by day by day by day ya kwamba righteousness exalts a nation righteousness is the key into the kingdom of god utakatifu utakatifu asanti kwa wale wanasema saidia baba utakatifu ndio funguo itakayokufungulia kuingia binguni sio kuokoka ni kila mtu ameokoka wa mpaka wazimu mpaka walevi mpaka wachawi mlevi anapokunywa pombe kwa kilabo anazunguka akisema nimeokoka na anaimba nyimbo mzuri za kwaye that is not a certificate even the the bible says in the book of psalms na kiumbe chote kilicho na pumzi kimsifu bwana wale tunaendelea na bible study ya usiku majuzi. tukimalizia azaburi hamsini tukimalizia tulisoma tukasikia kwamba na kila kiumbe kilicho na pumzi kimsifu bwana hivyo kusema nimeokoka sio mapasta wote wanakuja hapa wanasema nimeokoka nimeokoka na mimi nilikukataza kulipatia kazi ngumu nilikukataza kulipatia kazi ngumu unaenda unawekelewa mikono mahali unajazwa na mapepo unakuja kuniambia pasta usiku ninaota nikikimbizwa na shetani akiwa na shoka sababu kila mikono inakuwekelea sio kila mikono unawekelewa kuna mungu alikumimina mafuta ulipookoka ulipewa sanduku la agano wa ambaro bahari rikäona rina toroka wachawi wakiona wanatoroka iria inene räa likiura rä kä å ra thutha waragiria ihiga räkaima maya andå waku makanywa we niwe ngai å cio wä nake Mtira hado gaya dhima wana hosero. Kuna mahali mungu anapimwa pimwa. Misi jawa duka mahali mungu anapimwa pimwa. Tunapimiwa mungu wa pasta kiongo ni mkubwa. Mungu, mungu, mungu wa Francis Maina ni mdogo. Mungu wa Mary Wawero ni mdogo. Mungu wa Mary Mary Ann mdogo. Hakuna. Mungu wa Smoky Sausage ni mdogo. nakwambia hivi. Faith. Righteousness. It will drive you. Up to your destiny. Can I go further? kana igofadhahaeua oh, simtu aseme amina mutu aseme ime anjera akinyi mimi kama unagoja moja nibadilike injili ya utakatifu utachoka mimi hakuna siku tutakuja hapa nikwambia receiver receiver you know the glory of the lord uh, will make a way uh, uh, receiver dabra kadabra ku receiver na hiyo ni ngodu ila receive mahen hiyo kazi hatufanyi na we. hapo utanitafuta utanikosa mimi sipo hapo i am not a prophet of doom i am an ambassador of the most high god i am an ambassador of the most high god hiyo mambo ya bazuka bazuka bazuabaubakebakzekebadutafutani bakazeke uh, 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 not, not kwanza ufalme wa bwana mengine atawazidishia mengine yatawafuata nyuma oh, alipotengeneza akatengeneza akatengeneza weapon weapon akasema hii ni ya kuweka moridekai maandiko imesema mahali tumesoma nataka niharakishe niposa nikusomee maandiko mengine maandiko zikasema basi wakatundika hamani na ilikuwa imetengenezwa ime itundikwe nani natangaza hivi chini ya uwepo wa bwana kila mti uliowekewa ukatundikwe pale hautatundikwa ile aliyeuweka atatundikwa mahali pako aliye ndugu zako dada zako aliye roga mme wako aliye mnenea akamweka kwa nyungu akanena mapepo mume wako ashindi kwa malaya mume wako ashindi kwa malaya ashinde kwa ukahaba hawezi akaleta unga nyumbani lakini kuna malaya ananunulia unga akakufurusha kwako jumba mlijenga na yeye pesa mlitafuta na yeye akakufurusha that weapon that weapon mwenye aliweka let me say it clearly mwenye aliweka hiyo silaha itambadilika wewe ngoja tuko na wewe na Mungu atatupa miaka yule aliweka ile silaha oh rikayanda babosheke yule aliweka ile silaha kama vile ambavyo hemani alimwekea mridekai silaha na maandiko inasema vizuri basi wakamtundika hamani hawakumtundika molidekai nani yeye alikuwa atundikwe kuna mungu ambaye anabadilisha mambo bila hata kujua kwako sasa hapa kwa hamani, hapa kwa hamani, hapa kwa kumewekwa hamani hamani ni wewe ulikuwa umewekwa lakini from today tumesikizana ya kwamba wewe jina lako limetolewa hapa hakuna jina moridekai mridekai limebadilishwa linaongelelewa position kuna watu ni wewe unafaa you know ni wewe unafaa kuwa kwa hiyo ndoa and you know that lakini sababu ya silaha iliyofanywa hauko pale unapaswa kuwa unaendesha gali lakini siku ya leo unaenda mguu maana mliweka biashara na mtu akakubadilika akakubadilika iyeka biashara na mtu akabadilika katika ile biashara rikayanda sheke ile biashara kakubadilika akanunua magari kazi ikapanuka silaha akakuwekea akakufurusha tangaza hivi i talking He changes not. Hapa kuna watu sahii wanaweza if you can flash back your mind and ideas. Mahali ambapo ungekuwa hauko. Na kwa kweli unajua ungekuwa hapo. Sasa hemani utarudi niwa to position. Na mimi nitarudi position yangu sababu no weapon fashion against me that shall prosper. Wo! Can somebody say amen? rikanyanda babosheke kansamborise halleluya na kuambia hivi mungu anajua kukurudisha into your posession bila ruhusa ya mtu Because no, ipon, wakati ambapo silaha uliowekewa inapofanya kazi kwa sasa wewe unarudi kwaliyekuwekeashshaat waliambiwa waimbaji tarumbeta walipoongoza hebu ni ikwambie wale wari walikuwa wamekuja na masilaha walikuwa wamekuja na pikuki walikuwa wamekuja na mapanga zile silaha waliandaa sababu ya yehoshafati na jeshi lake wao wenyewe walikatana na hizo silaha inaonekana haunielewi walinoa mapanga wakanoa kisu wakanoa mikuki wameenda kumaliza yehosafati na jeshi hivyo silaha waliziandaa sababu ya maadui zao kumbe zile silaha walikuwa wanaziandaa sababu yao Can somebody say hey, amen? maadui yangu muko kwa shida enemies of my progress, you are in a big trouble enemies of this ministry you are in a big trouble enemies of the members of this church you are in a big trouble because yule bwana tunai mwabudu si mungu wa mchezo. Na kama nafikiri tunacheza hapa ondoka uende tafadhali. Mlango umefunguliwa. We are not joking here. Tunanena kuhusu Mungu. Nilikwambia asubuhi tofauti ya Mungu tunaye mhubiri na Muhamudi. Maana Bwana alifufuka, Muhamudi hakufufuka. Buddha hakufufuka. Ule ngombe anaomba kule India hakufufuka. Yule Yesu tunayenena nena kumhusu ni yeye ambaye atageuza silaha uliyowekewa. Maadui yako atatokotana naye we ni mti juzi tumehubiri we ni mti rika ya ndababosheke Hey, you are not getting this one my brother my sister M mi ninafurahi wakati naona e, aliye iandaa na bibilia inaelezea vizuri sana Siju kama unashika mstari wa kumi inaelezea bibilia yasema ya kwamba hebu sikia pale bi ikimalizia mstari wa kumi basi wakamtundika amani juu ya mti aliyomwekea tayari mledakani kwa hivyo ulikuwa tayari kazi ilikuwa tu kumchukua mridakai na kumweka kuna mtu yuko tayari sababu yako ndoa yako iende iweke kwa muti uonange mzee alikuwa hako barabarani mnasalimiana kuna mtu umewekwa tayari watoto wako wasome uwapate barabarani wameanguka na shang'aa ndio wanakuanga kwa changa wanapika changa kuna mti umewekwa mama yako na baba yako waishi kwa kambi wanakunywa pombe wanaandamana pamoja wakaitananga maidia aduko kuna mtu umewekwa kuna silaha imewekwa mahali kuna kaburi kuna watu wamechimbua mpaka kaburi kuna watu mpaka wamesema wame wa, wa, dada yangu akikufa wa anazikwa hapa wameanza kugawa makaburi sehemu ya makaburi wataingia mbele yako wataingia mbele yako i declare this kuna mtu anaona mama yako ni mgonjwa sana mpaka wameanza kuongea na, na yuankos mama njeria akikufa ataziko wapi anko ukali kwa amesema azikwe wapi watazikwa mbele yoyote aliyohusika na maneno ya aina hiyo yeyote alienda kupima kaburi watazikwa mbele maandiko inasema hivyo sio mimi nasema turudi pale katika Isaya 44 na, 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 na turudi niposa nimalizie na kitabu cha Ayubu Ayubu nimehubiri nimezoea sana kuhubiri Ayubu katika mazishi lakini neno niko na neno lako leo katika kitabu cha Ayubu na ndio nitakayemalizia naye mtaniongeza dakika kumi hapo niposa niwaida hapo diposa hii neno likuwe deposited in your heart likuwe deposited fully Sema yema Kama network inaniharibu mniambie tu, tu badilisha tuweke bundles Kama network inaleta matatizo hapa mniambie tunabadilisha tuna sift tuna one on one tuna sift tunaweka bundles hatutaki upagani utakao haribu neno Knaigo fala Umerudi Isaiah rudi Isaiah nataka urudi izaya tumalize na isaya tuende ayubu wa sabamstariw7a uh, saba, 54:7 tulikuwa tumesoma uh, 54:17 kila siraha iliyofanyika juu yako haitafanikiwa na kila ulimi utakaoinduka juu yako katika hukumu uta- utauhukumu kuwa makosa huo ndio ulivi wa bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi asema bwana niko pale kwa ulimi na kila ulimi utakao inuka juu yako kuna watu wameinukiwa na ndimi utoraga para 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 yani hauwezi ya ukaona usingizi kabla hujaongea pasta kiongo haujaona usingizi kabla hujaongea mambo ya Isaac Njau hautaona usingizi kabla kuongea mambo ya Mbele Mwende Hauna adabu mkienda pale mnakaa chini, mnasengenya mwele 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 na kikamba. Eh, hey, kibeti kiu no no ku kituma nune kia hata ni mudhu iwe. Wewe hauna adabu. Kila ulimi ulio inuka juu yangu. Unajua kuongea mambo ya kipuzi hiyo ni ulimi unainuka. Hiyo ulimi kuinua inua ulimi bila kusema mambo unajua ni mambo gani unasema. Hebu nikuone. Na paka wale mko hapa mnaongeanga sana. Jifung kufunga ulimi wako ii kipeti kiu nä jadumanyu å käona tanä kä akå iye kä ni njui ä käu ta wä wa we kwenda uko tumia käu ta wä a wa kwendegia å me mwä å koragw wak ethia wote ulio inuka juu yako ulimi wote å inuka juu yako baba ta åhåkå Ayubu tåkobandå mbugwa tuko bado å 54:17. Kila ulimi ulioinuka juu yako we kwani haujionagi wewe? wewe unaonaga tu wale wengine ni watumani. watumanu we wewe we wewe mtumani. na wewe ndio mtumani kweli kweli. Ewe hey, hey, ule hey, hey. ni mutumanu wewe we we bionaga we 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 bionaga we ewe mumenyi horo we we where do you see yourself where do you fix yourself let me assure you one thing today wakati ambapo unainua kinywa kuambia watoto wa fulani ni watumanu unaambia watoto wa mtu fulani wewe mutumanu wako ndio watumanu pia wao mwingine anaona ni watumanu jina bwana litukuzwe maana huo ndio ukweli ulioko na nilikwambia kama unataka kukuwa na rafiki mzuri rafiki mwema ni Mungu julisha Mungu shida yako julisha Mungu mahitaji yako mfahamishe kile ambacho unakitaka unakihitaji anakijua anakielewa atakupa maana yeye ni Mungu wa rehema asema hivyo Praise the name of the Lord yeye ni Mungu wa rehema jambo ni moja piga magoti tubu mbele za Bwana mwambie bwana nimsaidie kutembea na njia zako za utakatifu hakuna mahali maandiko inazia kusema na mimi nitawabariki maandiko inasema utafuteni ufalme wa bwana mengine nitawazidishia hakuna mahali umepewa ruhusa ya kuongelelea wale watu wengine nani we i nowhere ukuwe celebrity ukuwe mwimbaji ukuwe president ukuwe nani na ufenyi vile bwana anataka utakatifu mungu ahongwi there is no any amount of money ambayo unaweza kununua utakatifu naye tukadeshi ili ati sababu huku uko na majina makubwa uko na pesa kwenye banki hata baba yako achoro kwenye pesa hata mchore nani princess hata mchore queen hata mchore nini without moto utachomeka utachomeka na moto utashangaa Uta, utaanza kuambia unajua mi nilikuwa natembea na magari iko wapi iko wapi kuzimu ni convoy itakupea convoy ya moto ndio itakufuata nyuma nilikwambia urembo wako utumie kumtukuza bwana wacha kutumia maneno mungu aliyokupa kusengenya wengine kuharibu kazi ya bwana kazi yako kwenye mitandao ni, ku, ni kuandika tu upagani ni kuandika tu maneno hayana faida kuandika maneno hayana kina hayana mfuatilizo hanaana kitu yanakuongeza kuongea sana kinakuongeza nini hebu nikuulize sababu siku moja unaongeanga maneno milioni mbili ni wapi unalipangwa na Google. That's Facebook pay Facebook inakulipa ku, ina ku, ku, kusengenya watu. Inakulipa kusengenya watu. Why can't you? Utumie hiyo energy kutafuta uso wa Bwana. Amina. Utafute hiyo energy uitumie kutafuta uso wa Bwana. Kuna watu wengine matumetie ndo gitware maganya kanuaga create au. Takagatha taka makingu au. Mudushu gayaga dogo ushabia. Ndogoshabia umone ni diamond. We be Bwana sifiwe. Na, na, hata kanisani mimi nasemaga, usikuje kanisani uniambie pasta, he mimi nasikia ndani yangu niko na mashetani nataka unitoe mashetani. Enda mahali uliwekewa. Mimi sijui wekwa namna gani. sijui wekwa mashetani tatu ama nne. Mimi kuja uniambie tuabiane uh, uh, uh. mambo ya utakatifu, mambo ya kukaa na njia zinazofaa, mambo ya kumtafuta Yesu, hali ya kufunzana neno mambo ingine mimi sijui mahali ulitoa i don't know ulimi kila ulimi ulioinuka juu yako leo mimi natangaza hivi najua watu wengi wamejawa na machonzi ndani ya meo yao maana ndimi nyingi zimeinuka juu yao watu wengi ndimi zao zimeinuka juu yao wakati ambapo ulifutwa kazi kuna ndimi ziliinuka wakati ambapo

anangojea kwenda kwenye moto hivyo ndivyo watu wengi wataenda kwenye yanamo sababu ya maneno ambayo hayana faida mnayonena juu ya watu wengine unalipwa na nani unaposengenya watu which profit unapata fidia gani mpendo sema amina maandiko ikasema hivi ndio twende katika ayubu limalize maandiko ikasema kila silaha iliyo iliyofanyika juu yako haita haitafanikiwa uh, na kila ulimi utakao juu yako katika hukumu uta uhukumu uta uhukumu kuwa makosa Mungu atauhukumu huo ulimi kuwa makosa Mtu wa kikonda ni ukimu Hi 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 afadhali Mungu angetupea remote watu wengine tunapiga posh na ukia sana waragia ni waragia muno mundu uyu kuno Mungu akatupea remote tunapiga post na sasa Mungu akaona yeye mwenyewe dia atapiga post maana anasema atakahukumu je bwana tukuzwe tukimbie kwenye ayubu ayubu 14 mstari wa Wengine wanasema leo ni moto moto pazo naachilia makombora. Hapana mimi na mimi nakuelimisha kwa neno. Kazi yangu mimi. Mafuta mimi yaliyo ni Mungu. Ni mafuta ni kuelimisha katika neno, sio mambo mengine. Katika jina la Yesu Kristo. Ayubu 14 mstari wa saba Nataka kukwambia yako matumaini. Rodhi njoroge. Dada yangu, matumaini iko. We, kama uja kufa bado iko matumaini wale watu wanakatanga mti wanakatanga lakini hawaguzi kisina cha amen. wanakukata lakini hawaguzi kisina cha mti wewe ni kisina cha muti. Wewe ni sina la hivyo ninapomalizia no wanaokuja kukata mti wanaandaa wanakata mti wanasahau ya kwamba ndiyo tumekuja na mapanga na shoka tumeukata mti lakini bado bado kuna kisina chimeachwa chini ya mchanga. <laughs> Sema Amina. Maandiko inasema kwamba mstari wa 14 nne uh, saba maandiko inasema kitabu cha Ayubu 14 saba maandiko inasema kwani yako matumaini ya mti kuwa ukikatwa utachipuka tena. Walio ni mti. Walio kata, walikata mti. Hawakukata mikono yako. Hawakukata ndoto. Hawakukata mawazo. Hayo mawazo ndio ninaoita sina. Jina baada tukuzwe kwani yako matumani ya mti ya, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena ndio ndoa yako ilikatwa lakini natangaza itachipuka biashara yako ilikatwa itachipuka oh, relationship ya kwanza ilikatika lakini mi natangaza hivi itachipuka tena na itachipuka ikiwa na utukufu na baraka Praise the name of the lord ndio umekatwa unafikiria kwamba sitaendelea dikenda hiko rege dikenda mutumia rege dikenda mudhuri rege ah pana wacha nikwambie you are coming you, unachipuka tena with a new with a new favor with a new color green in color utakuwa na utukufu utakuwa na baraka ulikuwa na kagari kakaisha mungu anakupa gari sasa ulikuwa na kaproti ukanyaganywa mungu anakupa nyumba na pesa maana bado hata kana kwamba waliukata mti walienda wakijisifu kasema mtuzi utuhurudi mtuzi utuhurudi na ukwenda hapo to wera na ni toa wera porani toa ushi ya mwenoria na moko kwa wewe ndio mlikata lakini kuna kitu hamkungoa maandiko inasema maandiko haisemi mungoe kisiki hebu sikia vizuri inasema hivi kwani yako matumaini ya mti ya kukata ukikata utachipuka tena wala machipukizi yake hayatakoma that was first round uliweza siku ya kwanza uliweza uliweza first round unasikia vina maandiko inasema inasema hivi wala machipukizi yake hayatakoma machipukizi yake yani kisiki kinapoanza kungoa kutoa miti machipukizi yake hayatakoma ina maana gani mungu atakupa watoto wewe ambaye hauna watoto mungu atakupa pesa na hazitakoma mungu atakupa mume atakayempenda kupenda mungu atakupa mume utakaye mwheshimu hayatakoma maana yake nini baraka ambazo bwana ananuia kukupa dakika hii kuendelea mbele ni baraka ambazo hazina mwisho baraka ambazo hazina kifani baraka ambazo ah, you are not getting this one. baraka ambazo akikwambia shukua ni hadi mwisho ni hadi mwisho naangalia haleluya machipukizi yake hayatakoma biashara ile utaanzia sasa utakapo toka South Arabia utakapotoka utakapo utakapo iraq ile nyumba umeanza kujenga saa hii haitasimama hakuna kitu ingine inaitwaitakuja tisimamishe kuna watu wengi covid iliharibu mambo yao watu walikuwa na ndoto hapa kuna watu tungeenda kumimina nyumba zao mafuta covid ilikuja ikapiga posu. sasa machipukizi utakayochipuliwa kutoka leo machipukizi bwana atakapokupa kutoka sasa kazi ambayo umepata in this season hautafutwa baada ya kufutwa there is a promotion which is coming haujui inatoka wapi from any direction but the truth is inakuja na itakapokuja maandiko inasema haitakoma kuchipua haitakoma kukupea faida wewe ulijenga nyumba na hazina watu wa kukaa i declare this by the brand of jesus ebuskia roho wa bwana vile anasema wewe ambaye ulijenga nyumba ulitumia mamilioni kujenga nyumba na sasa hizo nyumba hazina mtu wa kukaa listen to the word of god wale watakaa watatoka hapo wakienda kwao maana eh, unajua sio mimi nimeandika biblia tunasoma na wewe mahali ambapo imeandikwa maana yake ni kwa nini machipukizi yake hayatakoma utapata tenant ambao wataishi kwa hizo nyumba na mtu atakuwa akitoka hapo akienda kwake kwakeili ambao ulitumia kujenga utawaambukiza ya kukaa na kuenda kujenga kwao katika jina la yesu kihaitafika mwisho wakati mwingine mimi napenda tunahubiri neno la kutiana nguvu tunahubiri neno ya kuelekea mwelekeo kuna wipo niliwekwa hapo hii hey, nyumba hii kuna wipo niliwekwa eh hey, mjengo ikakua madhato za wipo sasa hiyo wipo ninaweza kurudi kwao Mungu anaweza tu kuleta kikitu urudi kwao kama vile alirudisha kwa Hamani Hamani alikuwa ameweka juu ya Mordekai na tukasema sasa hizo weapon ni wao watakao zitembelea the lot of enemies watakuja kukuomba msaada vile ambavyo unafanya ndipo maisha yako yakafanikiwa Am vile ambavyo unatenda ndiposa maisha yako yakasimama jinsi ambavyo yamesimama vile ambavyorikayandababosheke oh, vile ambavyo umefanya ukapata baraka ulizo nazo katika jina la yesu kristo wa nazareti machipukizi yake john gama hayakomi maandiko inasema machipukizi yake hayakomi ijapokuwa mizizi yake huchukua mchangani shina lake kufa katika udongo unaona mizizi yake iko mchangani na kile kisina tumenena kiko ndani ya udongo hivyo nyinyi mlikata kile ambacho kilikuwa kimechomwa na jua kile watu walikuwa wanachuma matunda wamezoea wamechuma matunda wamemaliza sasa kile ambacho very special kilivichwa mahali ambapo mungu That's why you are unshakable

wasanii wa lugha ya Kiswahili. Muli wa itimo ni kuga tena githweli. Hata na kizungu inasema aje. The root. haleluya Muli na kizugu haifikiri na fikiri ni arrow haleluya Hallelujah. <laughs> Pitis Mokadi anasema na kizugu ni taproot na mimi nasema ati arrow root. <laughs> <laughs> Sasa nataka na Kiswahili. Uniambie mori wa Timo hiyo umesema. Uniambie Taproot na Kiswahili ni kusema namna gani? Bwana tukuzwe sana. Arrowroot. Ah, I mean Taproot. Ile kwa kai Wale watu walikuwa wanangoa kahawa kama mimi. Tulikuwa tunaonga kungoa kahawa tulikuwa tunashiba sana. Tunashiba chimo kubwa ni karibu tushiba ni kama show. Tunashiba. E, god hiyo siwezi kusaidia najua ah, <laughs> kiswahili ni matitizo sana mzizi unakuaga umeenda chini sharp pointed nakwambia na kutoa hiyo mzizi inakuwa shida sana inakuwa shida sana kutoa hiyo mzizi Praise the name of the lord wewe ni kama mzizi kungungoa inabidi walete hiyo wanabidi kuleta thats why. Wa kesho urtioungorewe Wanaacha familia ni kama inaisha imeshimama bana hata kuatiria kamwe utaangamia milele wewe niiii kilichowekwa na maandiko imesema vizuri sana vizuri, sa, imesema vizuri sana imesema vzuri ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo wewe ni shina ambalo limekufa katika udongo unajua shina kukufa katika udongo maana yake zimeshikamana na zimeshikamana na udongo haleluya zimeshikamana na udongo e. Eh. kushikamana na udongo ni kama vile watu wameoana kama vile mery na francis wameoana siku hizi narara kama najua wanarara kama wameshikamana kushikamana najua, najua ni kukubutiana najua wa, unajua wao ni wapya kwenye ndoa wanarara kama wacha niwatumie sababu ni, uh, ni washirika wetu uh, wanarara kama wameshikamana nataka nitumie hiyo exampl diposa uielewe sasa kishina kukamatana na udongo hivyo ndivyo wewe umekamatana na baraka zako hivyo ndivyo umekamatana na maraika hivyo ile ambayo ni silaha iliyowekwa haita kuhuruhaita ha -ha, kuhuru kile kitu kitafanyika wewe utakuwa zaidi ya mshindi utachipuka ukiwa na baraka jipya utachipuka ukiwa na neema jipya utachipuka ukiwa chini ya utukufu mpya utachifuka maana bwana tunaye mwabidi maana mungu tunaye ni mwabudu ni mungu mwingi wa rehema si mtu ainue mkono aseme amina kuinua mkono inakuanga ishara ya kumwonyesha bwana ndio ninakubali vile ambavyo neno linaendelea haleluya mtu ainue tu mkono aseme ndio hilo ni neno langu haleluya

bona unainama moyo unakuwa her unasema he, unasema he. wacha nimalizie kwa kusoma hapa ambapo imesema hivi imesema hivi shika sana mstari wa, wa, wa nane ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo lakini kwa harufu ya maji utachipuka Once, kile at lile sina Napo iskia harufu ya maji gai walikuwa wamekata wakaenda walikata wakaenda na wakasema tumemaliza na wakakuja na pawaso kwa kichaka wale watu wanakatanga miti kwenu you know what they do wanakuja na pawaso wanagurumisha wanaangusha vikingi wanaangusha miti lakini wanaacha visiki bado hata kama zinakaa kukauka zitakauka kwa muda maana zina majeraha na hivyo ndivyo tumeachwa tumeachwa na majeraha tukimewachwa tu na majeraha madogo majeraha madogo ndio ulioachwa nayo uliachwa na mchungu mdogo lakini baada ya kuwekwa majiraha waliotembea wakaenda wakinena wakisema ndoa imeisha ndoa ya mtu fulani haipo ndoa ya mtu fulani haitasimama wala hawezi akaendelea wala hawezi akatomboa wala hakuna hivi wala kuko namna hii baada ya muda maandiko imesema namna na, na hii lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche oh, haleluya hivyo ndivyo ilivyo hata wewe bwana anakuchipua unatoa bajani kama mche Oh, rikayandamabu ndoa yako inatoa matawi kama mche mba familia ya kwenu mahali ambapo mumezoelewa na vifo vya kila siku na ulevi wa kila aina baba yako amekuwa kwa kilabu ni yeye ambaye ananunulia wengine pombe ukimtumia tano ni matatizo ukimnuululia viatu anauza maandiko inasema kila kilicho na mwanzo kila mwiso wake kumbuka maandiko mara tatu tumeyasoma nimemalizia na kusema hivi utachipuka kama mche na utatoa matari yaliyomapya baraka na utukufu zitakuwa nda kuna bwana tunaye mwabudu usitishwe wala kubabaisha baba mwenye neema tunayemtumikia tunaye mwabudu tunayemlilia ni baba aliyo wa majeshi nataka nimalize bwana atakubaiki

siku ya leo maandiko yametwambia ya kwamba isaya uh, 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 um, 4 mstari wa 17 ikatwambia ya kwamba na tukaisoma hakuna silaha yeyote iliyofanywa kinyume chetu itakayofaulu tukasoma katika kitabu cha esteri saba mstari wa kumi ya kwamba hemani alienda akatengeneza silaha lakini haikumfaa aliyemwandalia tu ilimfaa yeye akawekwa kwake kuna watu wametuandalia silaha ndio watakaoangamia wa katika zile masilaha wapendwa wameinua mikono yao bwana unajua silaha zile wamewekewa baba ninaomba uzipangue baba ninaomba uziz, uzitegue katika ndoa kuna silaha katika biashara kuna silaha katika kazi kuna silaha katika watoto kuna silaha mbele ya wazee kuna silaha mbele ya wamama kuna silaha mbele ya wasichana wa kike wa kiume kuna silaha mbele ya watoto wetu wana silaha. niposa wanasoma wanaenda katika pombe wanaenda katika madawa tumetangaza tumekanusha mipango yote ya shetani adui hautatuweza neema yako kristo sisi inatutosha twakungojea bwana bariki kila mkono ambao umeinuliwa bariki watu hao wafungulia milango from today we are waiting for a great testimony vii ambavyo bwana umekanusha masilaha yote asati baba na kuinua kwa wakati huu na muda huu zidi kupanua kanisa hili zidi kupanua ministeri hii wachungaji wote wanaosimama kwenye madhabahu hii kuhubiri neno lako naomba utakazo wa damu na roho kujichanganya ndio tunakataa na yeyote simama kwenye madhabahu hii katika kujichanganya bwana naomba roho wa kuchanganyikiwa maana watu wako hatutakubali kamwe wachanganyishwe na watu tusaidie bwana kukufuata na kukupenda wewe kwa utukufu wa jina lako bwana amin. amina amina, amina. awabariki awatende mema wale mko YouTube God bless you we love you so much naitwa mchungaji Pastor Kiongo na hudumu na kanisa hili la Pillar of may God bless you azidi kuwapanua azidi kuwabariki azidi kuwafungulia milango sababu ni Mungu mwenye baraka nambari yangu ya simu 0720 2471360720 2471360 that is my number whenever you are make